unakataa unasema hii hapana bro. Uko maana eh? Hii that happens. There's a bad day on set. Niambia tu hiyo si release. Hiyo hiyo si release hiyo hiyo shooting nyingine. But sasa T.I.D amerudi. So swali ni ana complain. No, he's saying actually hiyo story msema msema wao walikuwa wanafanya ngoma na band. Yeah, walikuwa wanafanya ngoma na band. Na amesema sasa hizi watu wameanza complain about Bongo music imekuwa too much noise. Eh, na anasema wa Kongo ndo wanazidi kupandisha mambo ya band lakini hao ndio walianzisha. Eh, na wao ndio walianzisha. So anataka kurudisha hiyo. So he's doing auditions. Amesema amefanya album, it's coming up. Na I think what he's doing right now yuko ongea. Okay, ametrain kwa sababu pia amekuwa kidisi watu sana kwa. Amekuwa akifanya interview sana na online media. Eh, alafu anakuwa na so ana control, so commanding. So no, don't do that. Put wake up camera hapa chini. Why you border? Why? Boda boda. Why between my interview you're passing around? I hate you. Tachelenayo. Toto mdogo. Yeah. Toto mdogo. Passing during my interview. Why are you passing into my interview, man? I hate you. Mtu wa boda boda. I hate you. I'm gonna have accent flan hivi. Ni kama alikuwa anaishi majuu. Yeye ni mtu ambaye amesomea nje kidogo ni kama jukes. Oh. One. Yeah, again. Like another one, like the other one. Just like we do. Aja vilosio sema, you know how we do when we do what we do. When the time is right, we pop on your screen. Poop. Why they are trending, manze? Hawezi zuia mvua kunyesha bana. Eh, unasema lazima itanyesha tu. Na hawezi zuia vitu za kutrend, lazima zitatrend tu. Na inanyesha wale ambao na wasio kwemo. Ama nani guardian angel za manga aje? Inanyesha anga wale. Wabaya na wale wazuri. Wazuri wote wanapata tu mvua the same. So that's even as what they are trending tunachamba wote. Yama na tujalisha tuchukue category tuangalie border tuangalie nchi. Atubora tu ina trend na inafaa wewe ujue. Hakuna ubaguzi baba. Sisi tunakuja hapa tunakuwa kwa niaba ya Red Music Studios wadhamini wakuu. Sindio mzee hapa. Na kama podcast yako hatari inajulikana kama Why They Are Trending. Na mimi mwenyewe naitwa kama Stema G. Chairman. Yaman. No means German, mean it treasurer. GG. Generali. Generali mwenyewe, au sio? Na mimi najulikana kama Russell 001. Nambari mwoko, presenter nani, nambari mwoko, nambari uno. Ule kuletea bari chini ya kapeti na kupakulia juu ya meza. Ndio iweze kukusaidia. Au sio? Ndiyo wama. Tunafanyaje? Tunaangalia kama ni? Ni kiki, ni content, ama ni strategy. Ama ni strategy. What do you think by the way? Na tumeshoot episode mingi by the way kama wewe ni mgeni. Enda nyuma hapo kwa channel yetu. Fuata tu habari. Fuata tu habari. Every week, every day we are letting an episode to your way. Topics ni mingi. Tunapikipiki zile zenye ziko moto moto. Na tunakuletea hapo kwa meza tunakuchambulia, tunakuangalizia moja moja kama mtu anachambua tu mchele. Kama una time ya kupitia mtandao unaona nini na trend. Kama una time ya kusoma soma, sisi tunaenda tunasoma, tunakuambia. This is the place to be. So wewe kuja tu usikize. Alafu tuongee sana, tunaongea dakika chache hivi. Tunaondokea. Tushamaliza story. Ai, kufinish kumalo. Kufinish kumalo ni kidogo tu na kudonjo. Manze. So, sorry ni who is trending and why are they trending? Nani ana trend? Kama wanipenda. Huyo msanii alikuwa ngamu kubwa sana pale Dissect Dar es Salaam. Dar es Salaam yani wale walianzisha anga bongo flavor. Hiyo time hakukua na mtandao. Haukua na TV mingi. Kulikuwa tu na East Africa TV, KTN na MTV na KBC. Channel O ikakuja baadaye. Isaac Cloud TV hazikuwa. Wasafi haikuwa. Ulikuwa unapiga kazi yako, watu wanasikiza kwa mtaa kwanza, ukisema ni nzuri ndio unaenda kurekodi. Ni kwa radio. Unarecord na unapeleka kwa radio. Hata mambo mseto yuko imeanzishwa. Ah bado. Ai bado. Tunaongelea ni kitambo. Ali 2000 suko. Wakati bongo flavor, yani wakati wa muziki ndio tulikuwa tumeanza kusikia muziki. Mr. Rice alikuwa na live. Ilikuwa live? Live. Na walikuwa naimba vizuri kwa leo ilikuwa kwa record. Hiyo muziki ilikuwa inaitwa Ngazuku. Zuku ndio ilikuwa imehit. Imeshika pale. Borrowed from nini? Ile ya South House. House music ya South Africa.
ndio bongo flavor itakuja. Hiyo time kulikuwa na kiuchila. Ile gita fulani tu live band moja. Eh, kulikuwa na kiuchila, kulikuwa na Mr. Blue, kulikuwa na Mr. Kiba, Alikiba, Alikiba bado alikuwa mtoto. Si alikuwa member Cinderella ilikuwa imeenda? Bado Cinderella imekuja 2006, 2000. Haikuwa ile time ya Alikiba alikuwa julikani kabisa. Wakati wa zeze? Ah. Alikiba yuko. Akina Raisi walikuwa? Raisi alikuwa. Akina JD. Dudubaya. Akina Dudubaya, akina Professor. Professor J. Kuna Fandesele. Hea Fandesele. Akina... watu wa kitambo tu wa mzee wa Mtulinga. Wakina Feruz. Akina Ngwea. Mangwea. Mangwea. Man Mangwea. Mtu wa watu. Hey, mtu wa mitungi. Hey. Mitungi. Mikasi. Izo hey. Kitambo. Marcelina. Misosi. Misosi. Yeah. Misosi anauliza ntoke vipi. Watu wa kitambo. Wa, eh. Alikiba yuko. Bada Alikiba kwa ya time. Mtu alikuja kidogo kajaribu. Akakuja badaye. Tuo pili hapo ni Mr. Blue. Eh, Mr. Du, alikuja ngalila sa mdae kidogo. Maposi ndi ilikuwa ngaiti yake ya kwanza. Anye nini, amelegea kweli mtoto mdogo. Haa, alikuwa youth man. Skills alima ngoma gani? Au, ebi skills na alikuwa ina. Maria na Lia, go, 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 nani wewe, go. Eh, bro. Au, alikuja kuleta Alikiba. Au, ndo alichange, by the way. They changed the song, Bongo Flavor from here, kina T.I.D. Oh. Kuna kina Mr. Amu nani? Hii ya band Mr. band. Mr. Nice band band. Walizitoa. Paka kuja sasa hii ya... Wakanda kurekodu kwa studio. Zikaza kuleta ile jina ya ngoma za kisasi kipya. Kizazi kipya. Wakanda kurekodu kwa studio. Kwa sasa. Studio. Oh. Mostly. Nani walikuwa lechapa live? Recording. Kama TZ. Yani kama Kongo. Iyo ni Zeze. Oh. That is the real Zeze. Zeze nyewe. Iyo. Na wakakuja kuleta, tink, wakina Professor Joe kata kuleta, hizi nini? Inaitua fruit, ni? Fruit lobs. Fruit lobs. Kenya tulikuja, tukaita yo kapuka. Kapu, kacha, kapu, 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 kapis, kapu, ya. Hapa ndio jina ya kapuka batu ilitoka kwa hiyo kiki. So hapa T.I.D na trend kwa sababu ya kuambia watu, anataka kurudisha yo kitambo, manake watu wa Kongo, watu wa Kongo wame-maintain. Wame-maintain, kufanya mambo yao. Bongo, mwanzo bongo ni kitu kama hii. Bongo ni bongo. Ni mwapa mlama hivi, tradition ya kinyumbani. Inapigwa bongo ni ubongo, zin bongo. Bongo ni kitu kama ngoma fulani. Unaona? So, we are talking about T.I.D. Yes. Na hiyo ni historia yake. Alikujanga katoa big songs, by the way. Zeze. Kulikuwa na Zeze? Zeze ndilimutua nje. Baadaye akakuja katoa? Siamini ama? Oh, siamini kama tuko wote. Kama tuko wote. Ah, hiyo na hiyo. Ilikuwa solo project ama ilikuwa collab? Ni solo. Na ilikuwa kali. Hizo mbili zote ni solo. Kama tuko wote, mimi na wewe. Kwa hala wa juu, song kubwa sana. Natoka nenda paka Dar es Salaam na shindwa nani anaimba siamini? T.I.D. Allah, kumbe wewe. Jamani tunakupatia mambo ya chini kapeti. Yaani mambo ya chini, jamani za ndani hizi. Baadaye walikuja wakatoa collab nyingine na Kiuchila. Sasa mnojo akatoa wao watu wa Kiuchila. Hao ni watu sio walikuja kuchange bongo flavor. Hao mbo. Kwa sababu ni different generation. Generation wakakuja kutafuta. Hao sio walikuwa na oh. Bana. Mzee wa kijiji Mr. Blue wamekuja wameanza kuingiza rap bongo. Oh, ya ndi wakakolaborate sasa. Wakamuleta. You're right. Wakaleta T.I.D. Wafuse. Ni kama vile sasa OG anafanya kolabo na kina. Eh, exactly. Akina ni kama kina Habanton wanaleta jua kali. Kwa biti yao. Sama, ewe te tulete ujamaa, huu ni legend. Wajepo T.I.D. yapo ni legend, ujia ni kitambo. Bado, tunaongelea T.B.T. then. T.B.T. ya T.B.T. T.B.T. ya T.B.T. wakamuleta. So, wakamuleta ndi wakachapele song yao. Ile ndio hiyo ngoma. Ile ngoma yao fulani hivi ilikuwa na kile kinaitwa Pindai. Si kama tuko wote. Si kama tuko wote. Wamepiga pale Mr. Blue. Nilikataa. Sasa nimekubali. Kora zingine. So wakatumia watu wa sauti pale. Moja Mr. T.I.D alikuwa mtu wa sauti, vocalist. Na Kiuchila pale ndani. Kiuchila alikuwa na mapose bro. Izo sauti zake zile video alikuwa anakuja kama ameoga vizuri manzi amekoza alikuwa ngana swali nyingine noma alikunoma sana kuna ngoma pale fulani ilimtoa nje inaitwa Carolina mwite Sara mwambie bus stop kuna pare hapo ni Kiuchila waiter ilikuwa kali sana. Hey bro, kuna information. Wamekuja kwenye hii house party. Na ikumbuke. Au pia wakaanza kupiga collab pia Mr. Kiuchila na nini?
Na talking of Kiushila bado, listen, gali chapanga collab na Harmonize by the way. Wali revive ngoma ya nini? Ya Kiushila? Ya Kiushila. Oh. Eh. Ile ngoma ya Kiushila kitambo. Sio ndiko inatwanga hiyo ngoma aje. Director sijui kama naikumbuka ngoma ya Harmonize. Hiyo Gen Z za kwa naijua kwa sababu Harmonize alichapa collab. Alipiga remix. Ilienda sana. Hiyo ilikuwa like 2022 sio? Anyway, achana na Kiushila. Sasa hii tuko kwa T.I.D. So, I love you, alitoa jini, kuna ingine alitoa inaitwa nyota yangu. Nyota yako, raha kwangu, jua kwamba wewe no wangu. Iye, alitoa baada ya kupotea, sijui alikuwa na kesi fulani, alikuwa mkupotea. Baadaye kuna news zilitokea time, wakati tuko hazikukua, ghafla hazikukua hiyo time, mpasho hazikukua. Mambo ilikuwa tu ni radio au gazeti? Magazeti. Huyu jamaa alikuwa na date underage. Ya, alipatikana. Alipatikana. Lakini, Bongo ilikuwa na hiyo story ya kuframe wasanii. Alikuwa amezalewa. Hata Mr. Nazi alifremiwa. Na hiyo kuna case similar. The similar case. Oh. Wa kwanza walikuwa mstari wa mbele kwenda kumshika walikuwa ni msanii mwenzake Dudubaya. Dudubaya, hiyo bifu yao. Dudubaya alienda pale hata alimpiga ngumi. Akamweka kesi. Baadaye unajua hiyo kesi ya Mr. Nice hiyo ilimtoanga kwa industry. Hata alikuwa mkubwa, alikuwa kwa TZ, yani alikuwa ameendanga akapotelea South Africa sometime. Yeah. Mpaka nani akakuja alikimba akatoa ile mama yake. Because jamaa alipata because alikuwa ngana do. Mungu alikuwa amemgubless. Baada kama wala watu wa Jason ya Makmuga ilikuwa na chombo mwasha Mr. Nice. Alikuwa one of the biggest artists wale industry ilikubali TZ, Kenya, Uganda. Sasa yeye akahamia South Africa kaenda kuchapa show kutoka huko because amekuwa big man bazu. Akapata do, akachapa sherehe, do ikaisha. Akarudi. Pole pole tu. Pole pole. Akakuja Kenya kujificha kidogo. Kujificha. Hata before kuja Kenya Makimuga ikatoka. Alikuwa hapo sehemu za Mlolongo hapo kidogo. Yuko bado hadi sasa hivi. Ha. Umse anaishi at River. Ah. Hapo sasa hata juzi ameonekana kwa Facebook pale akisema yeye anapenda sana wa Kenya wanamsupport kuliko wa TZ. Hiyo kitu amesema huu mwezi huu. Mwezi wa 4 hii. Anasema eti yeye akienda home pale wanamchambua au mpatie opportunity, wanamchekelea but Kenya hadi sasa hizi anapata wanga show. So kuna watu wa pale Kitengela wanasikizanga bado hiyo fagilia live band ziko za Kitengela bado zipo. I think yeye uchapa hizo ma live band watu pale watu wa bani wazuri sana. Watu wa Kenya wako na roho nzuri. So that one is said. But sasa ndio Makimuga itoke huyu mse alijua stingi kidogo. Na anasa. Anasa hapa na pale. But maybe it was not a bad thing because nilifanya hiyo ngoma ya Alikiba ya Makimuga ili training for long. I love is one of the classic songs yani ukisikiza ni ngoma za saizi ni za sikizwa. Anyway. That being said, TID Topinda. Topinda is back in town. Ni mtu ambaye amekuwa ametumika sana. Amefanya auditions mingi sana za waimbaji. Yeye ni anafanyishwa ama yeye anafanyishwa? Anafanyishwa, alikuwa judge. In fact, alikuwa mmoja judge mmoja hakuwa hiyo siku lakini alikuwa kwa hiyo judge sambo alifukuza Harmonize. Oh. Hey, Harmonize. Sio alienda kuimba. Sio alienda kuimba. Maraika nakupenda. Oh, acha usiendelee kaka. Ondoka. Enda kunywe. Bongo Nexta. Nakumbuka yeye hiyo clip. Alikuwa anakuja mmoja sasa Alikuwa one of the judges but hiyo siku hakukua. Oh. But alikuwa one of the Pengine angesema Harmonize. But mzuri Harmonize alifukuzwa akaenda drawing board. Angalia sasa mali huko. Angalia sasa mali huko. Wale ambao walimjudge. Ah, walimwambia ukweli. Ile time angetoboa, I think nyota yake ilikuwa imefikia hapo. Haikuwa na meremeta. Basi TID anarudi. So swali ni, hii mambo ya wasanii, unaona Nyashinska alipoteanga yeye akarudi kawaka. TZ sijiona kama kuna mtu alienda akarudi kawaka. Kuna mtu anarudi kweli? Kuna mwenye ameenda anaenda kidogo anarudi ni Alikiba tu, anaenda kidogo anarudi. Yeah, aendange kabisa. Aendange apotee. Ama Rose Muhando. Akae mbali na studio. Rose Muhando pia anang'ang'ana jameni. Hata Pedro pale alipotea. Hata nganga kama defender Magwaya. Hiyo kuna songa matoa last year hiyo, ni hiyo defender? Ilikuwa noma hiyo. Hadi wezangu wa Amuli Patingo. Anakuanga na mistari. Hata imoga kuna songa matoa na Benachi. Ijenda sana. Wacha ngangane. Kuna wakati pia madirector fulani alimtengenezea video nyeusi kabisa akakataa. Akasema hiyo hataki hiyo. Namwachia Mwenyezi Mungu. Nobody's happens. Hata mimi nishashoot videos. Yenye unakataa unasema hii hapana bro. Huko mara hii that happens. There's a bad day on set. Niambia tu hiyo si release. Hiyo si release hiyo to shoot nyingine. But sasa TID amerudi. So swali ni ana complain. No, he's saying
Actually hiyo story umesema unasema wao walikuwa wanafanya ngoma na band. Yeah, walikuwa wanafanya ngoma na band. Na amesema saa hizi watu wameanza complain about Bongo music imekuwa too much noise. Eh, na anasema wa Kongo ndo wanazidi kupandisha mambo ya band lakini yao ndio walianzisha. Eh, na wao ndio walianzisha. So anataka kurudisha hiyo. So he's doing auditions. Amesema amefanya album, it's coming up. Na I think what he's doing right now yuko kuongea. Okay, ame trend kwa sababu pia amekuwa kibizi watu sana kwa. Amekuwa kufanya interview sana na online media. Eh, alafu anakuwa na so ana control, so commanding. So, no, don't do that. Put it, wake up, camera hapa chini. Why are you passing during my interview? Why are you passing into my interview, man? I heard you. Mtu wa bodaboda, I heard you. Ako na haka accent flani hivi. Ni kama alikuwa naishi majuu. Yeye ni mtu ambaye amesomea nje kidogo, ni kama Jukes. Oh. Hao ambao, kuna wasanii wa bongo ambao walifanikiwa kukuwa na familia iko fiti. Familia iko vizuri wakasoma. Mmoja kwa kuongea kizungu bongo tena si. Yeye anaongea kizungu vizuri alafu ni wachache hata Diamond ameng'ang'ana. Mm. Alienda huko USA aliongea na Snoop Dogg alikuwa anacheka zaidi ya maneno anasema. Kuna time alikuwa pale young ile kitu ya Netflix. Ha? Young rich and famous. Eh, yeah, aliuliza how old are you? Akasema I'm 31st. Of what? Of February. Of years old. Hey. Ile trend Afrika mzima. Eh, hey, I'm that fast. But I'm thinking ile ni ilikuwa script. Ile ilitoka tu. Jamani ilitoka tu. Ile ukimwe. Tukubali yenye imetoka imetoka. Imetoka. Hata hapo na hizo ukimweka vizuri. Eh, hey, inatoka mingi sana. So T.I.D sijui kama ataweza, that's why he's trending. Anaongea sana kwa media, anapiga kelele. So ako na hasira mingi sana. Sisi tunaweza sema hii ni kitu ameplan. Ya kumarket, ni Kiki ameplan ya kumarket hii album yake ambayo inakuja. Hizi miaka zote alikuwa wapi ya kwanza kucomplain mambo ya bongo flavor. Sasa wale unajua sasa Gen Z walisema mjui at least tumepatana intropo. Tumecheza ngoma zake mezi unaona hapo mnaweza search for more. Yeah, search for more but let's see whether it will work Kiki yake. Yes. Ya alisema yeye anataka kufanywa na all media stations interviews. Mm-hmm. So let's hope it will work. Let's see how it goes. What do you think? Wale wanajua T.I.D? Wale watoto ile chuma ya zamani paka mzee hunywa maziwa. Hiyo ndio msemo ya siku. Paka mzee? Hunywa maziwa. Maziwa si ya Gen Z peke yake. Si ya. So sasa hivi ni pia TID pia lambelamba hii industry kidogo. Industry ni kubwa iko na fans wake kuna wale walikuwa wasikiza TID bado wa life wengi sana. Wanaitonga the agents yenye Gen Z ni boomers. That's why it's trending. That's the topic of the day. I think till next time. Thank you for the support. Jobless.